Mambo vipi dada? Poa. Inakuaje? Safi. Kwa nini umetoka Singida umekuja paka Arusha? Nimekuja kushiriki BSS. Na unaamini kabisa utapita? Mbona kama vile Singida na Mwanza, Singida na Arusha? Sijajua sasa, lakini tu kwa sababu imenikuta Arusha saa. Wewe unaangalia hawa watu ambao wanavaa mavazi ya fulani ya Arusha hivi unaochukuliaje? Mavazi fulani makubwa kama wale kama mavazi fulani. Swaga tu. Maswaga. Swaga tu. Hapa maswaga tu. Boyfriend ukipata boyfriend wa design ile fresh. Yeah? Kwa mimi hapana. Unazipenda? Basi tu sasa unakuta lifestyle ya mtu. Lakini wewe boyfriend wa vile umtaki? Simtaki kabisa. Sio kidogo ni kabisa. Kabisa kabisa. Eba na udada katoka zake Singida na amekuja zake Arusha kwa ajili ya BSS msimu wa 9. Oh yeah.